huku ndio nipo, hata sijui ni upande gani nns huku ndio mahali nipo. Unaona nimefika kwa barabara sasa. Mama huku ndio niko, hata sijui ni wapi. Si Mungu anisaidie tu hata hii betri isisime, sababu ikisima nitafanya nini? Huku hata sielewi, sijui nifuata barabara kwenda juu, sijui ni wapi police station, sioni hata mtu yoyote. Hii ndio maisha nimepitia huku, tunafukuzwa kama umbwa tu, kila mahali unateseka tu. Yaani tunaomba Mungu, si Mungu hata anipiganie. Mimi nasema vile ameleta hawa Samaria wema wamenipa chakula, si aleta hata mwenye ananisaidia hadi police station. Mimi niko huko wapi jamani? Niko na shida eh? Mimi boss wangu alinilazimisha twende huko kwao. Niende kwao, mimi nikakataa kwa sababu hiyo muda mwingine nimeenda kwao nafanyishwa kazi sana, sina hata mtu mwenye ananisaidia kumfanya kazi mwingine. Sasa hakuna vile, ni Muuganda, so ni ile atuendani pamoja. So mimi nikamweleza juice boss, kama tunaenda tena huko kwenu, mimi siwezi enda kufunga mamchele. Contract yangu ni ya nyumba moja. Nikamuuliza nafanya kazi kina mzee wako hapa, tena ninaenda kwenu kufanya kazi. So nikamweleza hayo haita make sana. Nikamwachia tu sababu nimeshindwa cha kufanya. Sasa nikamweleza hivyo, vile nilianza kumweleza hivyo, ni kama nilianza vita sasa, cause agent wa Kenya aliniambia nikatae nisiende kufanya kazi pale, nifanye tu kwa nyumba yake. Na yeye aliniambia jana hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu. Sasa vile yeye alikuja hivi kwa room yangu, mimi nikaona hapa ni kifo sasa nimekuwa. Akaniuliza are you mad? Nikanyamaza, sikumjibu chochote. Mimi nikamwambia madam I want to come maktaba. Maktaba. Akanieleza I will kill you. Maktaba what? Maktaba. Akaniambia hakuna, kila saa unasema maktaba, kila saa. Akaniambia hiyo simu ndio imekusumbua. Sasa nikaanza kuona hii simu imeleta shida. Mzee vile alikuja na madada zake. Ake mzee basi akatoroka. So mnisaidie, niko kwa barabara, hata sijui police station iko wapi. Aki mnisaidie. Hello guys. Aki please naomba mnisaidie. Mimi niko huku, ninaona niko huku nimeshinda. Nikilala siku mzima how vile tulikosana na boss sababu ya kwenda kufanya kazi kwao, vitu nyingi hata, yani ni story mrefu sana, hata inanishinda kueleza kijamani. So nimetembea hii mali niko ni naitwa Dira, ni kumbali sana ni mbali sana na kote ni mstuni. Nimetembea hadi miguu yenyewe, hata viatu nime slippers, hata sijui slippers ni za nani, nilitoa tu kwa barabara huko, nilikuwa nimetoroka na mguu bure, miba nimedungwa, chakula hata nilikuwa nikitembea naanguka chini. Lakini Mungu naona ni mwema. Nimepatana na wamama wengine tu nikijaribu kusunguka hivi, nikawaulizia, akaniambia unaenda wapi, nikawaambia, akaniambia nirudishe kwa nyumba, wamenipea chakula, wamenipea maji. Sasa hii ndio nimefika hapa kwa barabara, hapa ndio kwa barabara, nimefika kwa barabara ndio hata sijapata mtu wa kumuulizia police station, sijapata haki. Please naomba mnisaidie, mimi natoka ofisi ya Lilian kwa Kenya, ni Hemirade, ni ofisi ya Hemirade hapo Kenya.
nilikuanga trafin tukachenjiwa. So ni kwa hiyo Hemred, ejen wangu ni Lilia, na hapa nikakuja kwa ofisi ya kuzama. Kusa mimi nimepigia msichana mwenye anasaidianga watu kwa ofisi, hajanisaidia hata naona tu ana tick messages lakini hajanisaidia aki. Naomba mnisaidie. Number please.